mikono ya wewe. Haya, umesikia maneno. Sana pigie makofi. Alikuwa na matatizo mengi sana. Alikuwa anapigwa na kila mtu. Pigwa na system, pigwa na deep state, ingine ilikuwa inaitwa machinery. Na hiyo yote na pesa na nini, akapita akakuwa rais. Sasa yeye ni rais wa Kenya saa hii. Hakuna mtu anaweza mpiga, hata akijaribu hawezi. Sasa hii 2027 ni siri mtarabuko. Sasa wewe sunguli, wewe jipange hapo. Wewe ni mtu ya serikali, panga ujipange hapo. Jipange hapo, ujipange hapo. Alafu mimi unasema niko na haraka. Yeah, ndio, hata kama nimeitwa na Wakorino. Nyinyi kama mngenipanga mimi, nyinyi mmezoea kupanga viongozi. Viongozi wanapenda hapa Kilgoris. Mlipanga rais wetu wa 4 Uhuru Kenyatta anashindanga hapa. Anakuja kupumzika hapa, iko mzuri. Rais wetu William Ruto mmempanga. Mimi kwani mtanipanga siku gani? Sasa kama mlikuwa mmenipanga asingekuwa hapa. Sasa ningekaa hii maneno yote mmeleta tuongee jikoni pale. Pale jioni tunaongea tukiongea. Sasa hata mimi vile mmepanga mkubwa wangu, mmepanga Uhuru Kenyatta, sasa mkinipanga si mtakuwa na faida kubwa. Siku ile rais hayuko mimi ndio niko. Sasa mambo yenu itatembea kutoka pande hii, kutoka mbele, kutoka nyuma. Nyinyi watu ya Kilgoris, kwani mko na shida gani nyinyi? Nyinyi mko na nafasi ya kimataifa ya kupanga mambo yenu. Hiyo mnalia sijui nini, hiyo ni mambo ya jikoni, ya jioni pale. Sababu sasa mambo ingine mmeniuliza hata siwezi sema hapa. Hiyo watu magazeti wananifuata kila pahali. Sasa nikisema hiyo Tanzania wanasema huyu mtu anasema wafanyiwe kwa sababu rais anakaa pale. So hii mambo ingine tutapanga na nyinyi jioni na usiku. Nikimalizia, sisi watu ya Narok tunafurahi sana kwa uongozi bora wa huyu governor wetu na MPs and MCs. And let me say, Bwana Governor, with a lot of gratitude and respect, you are headed the right way. Tangu kuwe governor, umeshikanisha pale tunaye aliwachia, Narok is talking the same language. Senator Tudi wanapiga kelele pale, lakini anapigia Nairobi. So mambo ya Nairobi msishughulike, lakini within the county here, the MCAs and governor are working together. Governor umepatia kila ward 100 million ya maendeleo. MPs and governor are speaking the same language. Mimi mmesikia juzi tukiwa na rais tumeanza kazi ya kuunganisha Kenya. Rais tumekubaliana aende atafute ile watu walikuwa msituni alete nyumbani. Mimi nishike wale walikuwa nyumbani niunganishe. Sasa nyinyi Narok mlitupigia kura ya rais tukaongoza. Governor mkatupatia, MPs mkatupatia, MCAs mkatupatia. So watu ya Narok you are in my team. Lazima nikuje hapa niunganishe hii Narok. Nyuma ya rais William Ruto ndio tukifika pale mbele kuwe Narok ni 100% behind President William Ruto. Na unajua uzuri bosi yangu rais William Ruto aliumizwa hapa kidogo Narok na siasa ya propaganda na fitina na uongo. Akawekelewa fitina ati ya kwamba akikuwa rais ati mambo ya Maui itaharibika, Maui itapeanwa, mazingira itaharibika, Wamasai watakosa nyasi na maji. Na wengi wa Masai kiasi fulani kwa vile mnapenda mazingara mkakubali hiyo fitina, mkamnyima kura, mkapeana kule. Sasa rais kwa sababu ni mjasiri na anajua kujipanga, akasema kama hii Mau ndio shida, kama hii mazingara ndio shida ya Wamasai, siwacha nimpatie mtoto wenu asimamie hiyo mazingara. Akakuja hapa akachukua mtoto wenu anaitwa Soipan Tuya. Yeye ndio waziri wa environment, climate change na forestry. Sasa mambo ya mazingira ikiharibika, mambo ya Mau ikiharibika, msiulize rais na mimi, muulize Soipan Tuya mtoto wenu. Sasa ile siasa yote mlikuwa mnasubua rais naye imeisha. Sasa mtamwekelea nini nyingine? Si Soipan Tuya ndio anasimamia Mau? Si anasimamia msitu? Anasimamia mazingira, chemishemi za maji. Sasa mambo ya mazigara, chemishemi za maji iko mkononi mwa Masai. Sasa mtafuta fitina nyingine ya kuletea kiongozi wangu. Mambo ya kanisa hamwezi kuingilia, kanisa anajenga. Mambo ya barabara anajenga, mambo ya shule anajenga. Fitina gani nyingine watu ya Azimio watatafuta kuwekelea William Ruto hapo na Said? So kama unalea fitina tumemaliza 100% governor, MPs, MCs zote watu ya Narok kwa kauli moja. Tuungane nyuma ya Rais William Ruto tukielekea mbele, ndio hata maendeleo yetu iweze kusonga kama risasi. Mimi kwa sababu sitaki nisidishe kutoka hapo mambo, nyinyi ni wafugaji. Rais amepanga kulas, milk kulas. Sana sana saidia kina mama katika Narok. Kila wote mtapata kula